they call me free boy. Oh na na na. Sharkness production. Mazingira yetu tu ya jali. Kwa everything yenye ina happen. Kukata miti ni atari. Kulinda mazingira tuwe open. Mazingira ni bora everywhere. Tujitowe tu ya weke salama. Kuhusu mimea tunakea. Tunaitaji kuwa salama. Cheki vile miti inasaidia. Ubora wake tunaona. Kuna shida nyingi zinatokea. Ila tuamini sote tutapona. Tunaweza jali tulichonacho. Na mimea bora ikiwemo. Ni wazo la moto tunapata. Kwa nini tusijenge mazingira? Tusifanye mazingira kwa salama. One, nasoma koru one, niko e one, ndani ya ma one, navama one, wazungu watasoma koru minema number one. Shiki shiki no, mkaka benye, kuli kwa kuma atakapata kudiri, baba, mama, wote maskini, turudi vijijini, tukaruke mjini, kujaya, kujaya, kujani kwambia, bese, desi, mama, dede, dia! Yeah! Yeah! So you go shopping? Are we going today? Okay. After this session. Yeah. Because now you're in the session now. Okay, thank you. Thank you for the big effort. We made it. And thank you to the music studio that they support us for the training. Yes. So. Yes. And thank you to teach me how to join using emails and whatever. Thank you very much. Yeah, well done. Okay, see you soon. We make it. Okay. Bye. Bye.